الحمد لله الحمد لله المحمود الحمد لله المحمود على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل الضلال وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله جبله وربه على جميل الفعال وكريم الخصال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه خير صحب وآل التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المآل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد أما بعد ثم اسمام كتك آية 80 جانا نآية سبينا ناني سبينا تيسا بعد كثوما نكو بتياتينا وسبابه جيوري سبينا دامو إذي عزينا نجي جيورتي يكوشندانا مرتكوفو نعظمة الله سبحانه وتعالى Hivyo tunasema binadamu hajijui anatoka wapi au anasahau ametoka wapi anakaa kuleta maneno ya kufuru kama huyo Asim ibn Wail au Ubay ibn Khalaf kwa kusema kwamba fupa likishaharibika likishaoza likishageuka mchanga inavurugika Huyo Mungu wako ya Muhammad astaghfirullah astaghfirullah. Anamkataa Mungu huyo. Siku atakiona chake. Huyo Mungu wako ya Muhammad tazum atazum najidai kwamba anaweza kufufua tena baada kwa hivyo astaghfirullah. A'udhu billahi minash shaitani rajim wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Atupigia mfano akijitazama nafsi yake vipi alivyoumbwa kwanza. Amesahau vipi alivyoumbwa. Ameumbwa min la shay, min al-adam, kutokana na hakuna kitu. Hilo fupa limekuja linatoka asli kutoka kwa binadamu. Sababu ya binadamu katoka kutokana na hakuna kitu. Ambayo kaja binadamu atashindwa kutokana na mafupa kumrejesha tena. Qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Nani anaweza kuihuisha mifupa hii? Nayo ishamung'unyika, ishaozeana, ishavurugika. Kul na jawabu kwa mujibu wa swala yuhiha alladhi anshaha awwal marra atahuisha mara yaanzisha kuumba mara mwanzo kwani mbona kaweza kuumba mara mwanzo utashindwa kurejesha tena abadan wa huwa bikulli khalqin alim isiyo anajua kwamba vipi alivyoviumba tena anatarejesha kama alivyoviumba mwanzo bali anajua siri zake na alikuwa ndani ya moyo wake na anajua vipi anapokufuru na vipi nia zake mbaya juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu atamlipa na kumtia motoni kwa mujibu alivyo bikuli khalqin alim kila alichokiumba anajua kila kitu na hii jawabu la bikuli khalqin alim ni kubwa sana kila kitu ipo katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukitizama Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu. Na kwa mujibu mukhtasar iko kakumba mwanzo bila chochote vipi atashindwa kuisha tena. Bali yeye anajua kila kitu, sio katika kuumba tena fupa. Hawezi akakosea kitu asikipachike pahala pake, bali kila kitu kitarudi kama kilivyo. Kwa kudratu Allah, kwa azamatu Allah, kwa izzatu Allah, kwa ilmu Allah, kwa hikmatu Allah, kwa qadru Allah, subhanallah. Kwa hivyo kinarudi kama kilipotoka. Kila kitu kwa amri yake kun, fayakun. Hata shindwa na jambo. Hakuna kitu kawa hichi kidogo kizito kuliko hichi. Hichi chepesi zaidi kuliko hichi mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay, hakuna mfano wake, hakuna kitu kinachomkanganya au kumtaabisha. Yeye muumbaji wa kila kitu, asijue namna gani
Allez, vous en bas. Allah ya'lam man khalaq. Et quand bien Adam ou les Tchénés a quitté sur des catéca factoria que on a dû en donner à qui le quitte. N'a qu'à tout instruction zake, talimat zake, nam précaution zake, azar easy easy mojambi di tatun netano. Quand il y a un homme qui est cuyu, un fan home logo tu. Bien Adam on a dû à qui le quitte le chapitre. C'est n'a rien qu'à le Tchénés a n'a coupé quoi, n'a pas hasardé. On s'est fanié, on s'est fanié, on s'est fanié. Hatua za kutumia kitu hichi, hatua kwanza fanya hivi, ya pili hivi, ya tatu hivi, kwa nini? Kwa sababu ya tutengeneza, anajua siri za kitu vile, anacha kitu kile. Kwa hivyo, Mwenyezi Mungu, walillahi almathalu al-a'la, walillahi almathalu al-a'la. Kamumba binadamu asijue siri zake. Anajua kila kitu, subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo, wa bikuli khalsi al-adhim. Anatoka katika mfano wa kuumba halafu anaingia katika mfano wa kitu ambacho kinapatikana katika ardhi alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdhari nara fa idha antum minhu tuqidun. Labda tukiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu anapiga mfano huu, aliyejalia kwa ajili yenu kutokana na mti wa kijani, mti ratbu uliojaa maji unaonyevu wa kutosha, akajalia utoke moto ndani yake. Kwa mtazamo wa juu juu tu, ama kwa mtazamo wa kusudio, hasa shajari akhdhar ndo asli na msingi wa moto wote kutokana na shajari akhdhar, baina ya miti yote ya kijani na jua, kama tukuona jana namna gani inavyofyonza, inavyonyonya jua ikageuza ule kijani chlorophyll ndani yake, kwamba sehemu ya chakula ambayo inatupa energy ikawa ina store inaweka katika nini, katika store, katika mti, katika matunda, katika kila sehemu, katika mizizi. Na ile siku unapokuwa unahitajia moto, unakata mbao za mti wenyewe, kigogo kile unatoa mbao, unaunguza au unakausha, unafanya makaa kwa ajili ya moto. Ukitizama si mti wote ila shajar akhdhar. Na mfano Mwenyezi Mungu anamfahamisha, sio aliyokuwa pale siku ile ambaye anaitumia baadhi ya miti. Kwa sababu ukienda jangwani utaona kuna aina miti kidogo mrefu kama mita unusu, mita mbili, majini yake membamba kama unavyoona mchaichai, basi ile kidogo kubwa zaidi unaita marh. Marh na mti mwingine kama magugu magugu utaonaita al-ifar. Miti hii miwili katika miti ambayo inasifika yote kijani rangi yake, shajar akhdhar, na iko tele katika Saudia. Huu marakh watoto wanaita salsan. Mti huu unatoa maua yake kama meupe meupe hivi, watoto watoto wanakwenda wanakata wanakula kula wadogo, lakini ni chakula ambacho nakipenda sana ngamia sana. Na mti huu wepesi wa kuwaka marakh. Anasema Ibn Abbas aladhi جعل لكم من الشجر الأخضر نارا إنهما شجرتان يوم تميلي يقال لأحدهما المرخ وللأخرى العفار. المرخ والعفار متيه هكونا متي لكم بس بقوا كموتوا كما يميل نا ونقوشكوا majani vigogo vyake, vijiti vyake, ukavisumbua kwa pamoja, unatoa cheche za moto, unatoa moto. Na zamani namna kufanya moto, wanachukua ifar marakh, wanafanya tundu kipande cha kibao kile chini, halafu wanachukua kijiti chake cha kuingia katika tundu hili na kuzunguka katika mti wa nini na ifar, halafu wanachukua wanazungusha. Unaweza kuzungusha kwa mkono, kupeleka mbele na nyuma, kikaa kinazunguka, kinazunguka, na kinafanya friction. Friction mpaka inatoa moto. Lakini zamani pia walikuwa wakifanya nini? Wakitumia keke ya ku drill, drill ya seremala, zinatumia wachongaji mashua. Mpaka leo na tumia, siku hizi watu watumia madrill ya umeme. Lakini keke wanafanya, hata mtu kama atakufanya mwenyewe, anachukua henga ile ambao akafunga kamba huku na huku, akatia kile kijiti cha kuzungusha ndani yake, akakipinda hivi, ikawa anapeleka hali ya kuecha yenzi umeno.
Kwa hivyo mpaka tete unaona moshi unatoka na ile tundu inagusa mpaka chini umeweka karatasi mfano wa majani alafu inaanza kushika moto. Kishana kutoka moshi ikiondoa tu moto tayari chini. Jinsi inofanya haraka miti mil marakh wa nini imepigwa mfano katika aya hii kufasiriwa na kina Ibn Abbas na wengineo kwamba innahuma al marakh wa nini wal ifar. Lakini hata hivyo sio miti hiyo tu. Kul science leo inatuambia kama tulivyoelezea jana kwamba greenery ya manjano aliyakhdhur kwa kiarabu anaita alkhudhur, yote maneno mawili yatumika, ndio sababu ya uhai wote katika binadamu, bali sababu ya kupata moto. Wa afaraitumun nar allati turun antum ansha'tum shajarata am nahnu almunshi'un. Lau nashauni naj'alna tadhkiratan wa mata'an lilmuqwin. Tumejalia hiyo tadhkira, ukumbusho kila unapowasha moto ukumbuke moto wa kesho. Kila kiwasha moto tadhkira, iwe kwanza tadhkira kabla kwamba iwe manufaa kwake, apikie chakula chake kiwiwe, basi kwanza afikirie moto. Hebu nisoge nikae mbali kidogo, sio cheche zake zikanrukia. Hebu nikae, iwe tadhkira baina tadhkira na mataa. Hebu niambie mataa na raha gani ikiwa itapunguza? Kwa moto utapunguza faida gani? Kila kilima kinakaa, wewe kwa utamu wako unaona kama rais kusema mataa na tadhkira lilmuqwin, kwa watu wa safiri, kwa watu wanaokaa katika mji sio wa safiri, lakini la katanguliza tumejalia nini tadhkiratan, iwe ni kumbusho. Kila ukiona moto ukumbuke kusimamisha mbele ya Mola na ukaambia wewe unakwenda motoni, hali yako utakuwaje? Unajirudi, unajirakibisha ili ukimbie moto huo. Mwenyezi Mungu kwa hikma kubwa katujalia moto. Halafu na kutoa mfano katika sura kama hii qalb al-Qur'an alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari, kutokana na mti wa kijani naran, moto. Fa idha antum minhu tuqidun, unahitaji ni moto kwa ajili. Hebu niambie, kuna nyumba isiwasha moto ikapita siku moja bila kuwasha moto? Ikiwa kuna watu subhanallah. Na tuwesema jana aina zote za moto unazoona leo, ikiwa petroli, ikiwa mafuta taa, ikiwa gas, natural gases, ikiwa gesi zote, ikiwa butane, ikiwa nini, naftalini, vitu vote vyote petroleum products zote mushila linar, zote zina mara moja zinaripuka, inflammable, hatari, mara moja zinawaka. Kifanya maskara kidogo tukizidi pressure, kizidi kipata moto joto zaidi, naomba kaeni msiwashe vibiriti karibu na matanki ya petroli, msiwashe, hata hatari tena. Elimu kumjue kwamba awwalu ma arifa ibn adam an-nar, kujua kwake mwanzo binadamu moto ilikuwa bilhatab, kwa kuni. Na kuni mpaka hivi leo katika aina zote za kupata moto hakuna kilichokuwa na kwa kisiha hakisababishi pollution na kuharibu kwa mazingira kama kuni za moto wa kuni. Moto wote mwingine unasababisha ila moto wa kuni unatoka moshi na kenda mwisho wake sekarimu. Leo ukenda katika mafactories makubwa ya kuchimba petroli, maandaki ya oil fields, utaona mapipe ya makonda yuko, alafu juu huko moto unawaka juu moto wa kukotea unawaka, alafu eneo fulani kubwa ile hakuna ruhusa mtu kusogea. Kwa nini? Kwa sababu petroleum products yanapatikana chini ya ardhi, yanapotoka unapokwenda kachimbua, basi zenye kupenya penya na kutoka nyingi ni carbon monoxide CO. Hii carbon monoxide ni hatari sana. Kama itaendelea katika eneo fulani, mazingira pale yote yanaharibika na kuwa sumu. Carbon monoxide inatoa moshi ya magari haya yaliyokuwa mabovu, yanataka kushushwa injini na kufanywa nini tena? Yafanywa nini nasema? Overall engine, basi carbon moshi wote unatoka mweusi, ni sumu ile. Sumu kweli kweli. Na nchi nyingi sana moshi yule kwamba anazuiwa na gari, hawezi mpeleka kuendesha barabarani kwa sababu haendi popote, atakamatwa apigwe fine kubwa. Hapa watu wanaendesha bado hawajali, pikipiki inatoa moshi, magari yanatoa moshi, wallahi ni hapana kitu kama talawuth pollution, kama pollution kama hii carbon monoxide.
utaona mapipe yamewekwa huko juu na maeneo fulani hapo ruhusa kusogea. Ile carbon monoxide inatoka chini ardhi kwenye products za petroleum ili ipate kuunguzwa juu igeuke from carbon monoxide into carbon dioxide. Carbon monoxide plus oxygen inakuwa carbon dioxide. Dharari yake ndogo kidogo kuliko carbon monoxide. Zama khatari. Kichochote hakuna. Sheikh Sha'alawi anasema tazama aina yote toka binadamu kujua kuni na ndoma kitu cha mwanzo kupatia moto haikukua na kitu chochote ambacho kinye less pollution ndogo kabisa kama moto wa kuni. Shajar al-akhrab ambao mbao zake zikikaushwa hata tukifanya makaa pia moshi wake haukeli sana, sio kama moshi mwingine. Kwa hiyo natural gas hizi ambazo zinachopenya penya zinaunguzwa ili sipotee kaingia ikaharibu ikafanya pollution katika eneo kubwa, watu wakaathirika wakafa. Subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapia mfano kushaeleza jana vya kutosha aya 80, basi naongezea ongezea tu kidogo leo. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdhari nara, ambaye aliyekujalieni kupata moto kutokana na mti wa kijani, na hii akhdhar bidhat, rangi zote zimeachwa, imetajwa akhdhar. Kuna miti rangi mbalimbali, inapiga wekundu wekundu, inapiga majani manjano, au sio majani, au sio? Lakini hii akhdhar bidhat, ghairi ya akhdhar, process ya photosynthesis haiwi, ila kwa greenery iliyokuwepo katika majani ya mti wa kijani. Ndio sababisha kapata nini carbohydrate, kapata nini na polysaccharides kufanya cellulose wall kama tukuelezea jana, na aina mbalimbali za starch na sukari, sugars. Haya yote haya yanapatikana. Hizo starch na sugar ni njia za kupata nguvu ambazo zinakwenda zinarimbikiwa katika nini, katika mti wenyewe. Binadamu anapotaka kuchukua matunda anapata nguvu, anapokula matunda anapata nguvu, kwa sababu starch na energy inakupa nini, nguvu. Sisi tukila mkate, tukila vitu vya sukari, tukila tukitia mdomoni, tukila usagwa sagwa, alafu ndani yake kupata energy ya kuweza mtu kusimama na kwenda na kurudi na kutumia nguvu zake katika kazi zake. Kwa hivyo hivi vitu ikiwa havijaliwa, una energy yake inalimbikika katika miti, inapokatwa katolewa mbao zikaunguza pale, inapoonyesha moto wake uloibiwa kwenye jua, sun rays ikaja ardhi, miti ikachukua, inafyonza. Taknas inachukua ina save baada process, chemical process kutokeza from solar energy to chemical energy, halafu zinahifadhika katika miti. Kwa hivyo hapa tujue kwamba baada ya Mwenyezi Mungu aliopiga mfano wa binadamu na namna gani alivyokuwa, min manii yumna, ajizame wewe min nutfa tone, halafu baadaye kwa binadamu alivyo, atizame around him namna gani yeye mahitaji yako makubwa ya kutumia moto na mahitaji ya miti, anatoka mifano hii midogo midogo. Huyo baadaye faida antumino tukhilun, anakwenda zake juu kabisa. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala وهو الخلاق العليم. آية 81. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. أوليس الذي خلق السماوات والأرض كوني yule aliyeziumba mbingu na ardhi, hii awalaisa biqadiri, ukiwacha katikati alladhi khalaqa as-samawati wal arda, yule ambaye aliumba mbingu zote saba na ardhi, ukitoa pembeni alfa'il mtenda awalaisa biqadiri, hii awalaisa una fiksi pamoja na biqadiri. Je, si ndio mwenye kuweza? Je, hawezi? Alaysa biqadir? Hawezi? Kwani hawezi? Sifahamika hapo? Tunaposema awalaysa biqadirin ala an yakhluqa mithlahu,
Je, kwani hawezi kuumba mfano wake vile hivyo? Nafahamika hapo? Kwa hivyo ukitia mtenda wa huwa Allah alladhi khalaqa samawati wal ardh, aw laysa alladhi khalaqa samawati wal ardh biqadir. Bada anakujibu mwenye Mwenyezi Mungu, ha, bala huwa al-khalaq al-alim. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha biqadirin ala nini ala an yakhluqa mithlahum. Fahum ban fanwa ala fasabala. Naam, naam, awziyaman bala, naam, anaweza. وهو الخلاق العليم. كوني ناي ديولي الخلاق العليم الخالق. نعم الخالق تيا الخلاق ها الخلاق العليم تدريجتنا الخلاق لكن هفا نتكا تفهمكم بقى إنه بكوجة قول يا الذي خلق السماوات والأرض halafu kaja maudhu kudrat anini an yakhluqa mithlahum, kama kwamba hili ni jawabu linarudi katika aya sabini na ngapi, aya sabini na nane, wa dharaba lana mathalan wa nasiya khalqahu, amesahau vipi alivyoumbwa, akasema qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Kwa hivyo jambo la mwanzo kajibiwa qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra, aliyeumba nampa information, aliyeumba yule alikalazisha mwanzo. Sasa hivi basi kuongezea jawabu, je, kwani aliyeumba mbingu na ardhi ambavyo ni kubwa zaidi kuliko hilo, au laysa alladhi khalaqa samawati wal ardha biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, kama wao walivyo watapokufa wakafufuka tena? Bala. Kwa hivyo jawabu mbili kila moja na inasherehesha pili zaidi, au sio? Na ili wamjue Mwenyezi Mungu zaidi. Wewe umeona binadamu unaofupa ukavurugwa kumuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo Mola wako anaweza kufanya hivyo? Unajigamba, unajidai kwamba anaweza kufufua? Ala, hebu tazameni jamani, hebu tumieni akili zenu. Kwa hivyo anasema hata katika kutoa mifano anasema wanatumia uslub atraqi min ad-dalil, kupanda juu katika dalili, kaanza dalili ya chini, kaanza ile ufupa aliosema yeye na mani, akaja kwenye ardhi na shajar akhdar, pop kile zake juu. Sasa tutamini juu sama kuumbwa kwa mbingu na ardhi ghafla, alafu kisha namrejesha katika nini, alladhi khalaqa samawati wal ardha. Hebu niambie, kuna alaka gani ya kwamba aliumba mbingu na ardhi na kuwaumba mfano wao? Vitu viwili viko mbali mbali, lakini basi lazima ije bilaks upate kujua kwamba nini, la khalqu samawati wal ardhi akbaru min khalqi nnas, lakini akthar nnas la yaalamun. La khalqu samawati, hakika la hiya kutia nini zito zaidi, ujue ya kwamba kuumbwa kwa mbingu na ardhi akbaru min khalqi nnas. Kitu gani kitumshinda Mwenyezi Mungu kuumba binadamu tena? Hoja ikiwa kafiri hataki kuamini, asikize hizi hoja. Akiwa nakataa nakataa kwa nini? Kwa juhudi zake anakataa, kwa kuni hii, kwa kukataa kwa juhudi. Juhudi nasema nini? Kupinga au kuni kuficha, naam, kuficha, hataki kusema ukweli, kwa sababu hizi dalili zote zinatosha. La khalqu samawati wal ardhi akbar min khalqi nnas. Kwa hivyo labda mtu atauliza, binadamu kaumbwa na akili na anaweza kutasarufu akapeleka vyombo hewani na angani na katika space na wapi, akatengeneza hichi chombo, akitengeneza hichi, akawa na akili ya kufikiri na kukumbuka yote, kwa nini anajiona bora kuliko vitu vyote? Kuna kitu kwamba ubora kwa kupewa akili kama utatumia kama unataka Mwenyezi Mungu, na akal khalaqa insana fi ahsan taqwim wa laqad karramna bani adam, tumemkirimu, tumemuumba katika bora viumbe, lakini ukilinganisha
Ukilinganisha baina binadamu na viumbe vyote vya mbinguni na nyota na jua na mwezi na nini na upepo na hewa na kila kitu kilinganisha, hebu niambie binadamu jo, huyo kila kitu ni khadimu kwako, inakudumia sio? Kila kitu khadimu, na wewe mahdumu, mheshimiwa binadamu, unayehudumiwa kitu. Mwana maisha yako mahdumu akawa na maisha madogo zaidi kuliko khadimu. Mahdumu mwenye kuhudumiwa binadamu ana maisha madogo zaidi kuliko yule khadimu anayehudumia. Baina binadamu najua nani anaishi zaidi, nani mkubwa zaidi, nani mwenye nguvu zaidi. Baina binadamu na mwezi, nani bora zaidi? Ikiwa kishaingia katika ushirikina na kufru na kupinga utukufu wa Mwenyezi Mungu, la wallah, laqad khalaqa insana fi ahsan taqwim thumma radadnahu asfala safilin, kajidhalilisha mwenyewe. Binadamu dhaifu, kuna anayekufa tumboni, kuna anayekufa wakati wa kuzaliwa, kuna anayekufa naye anatambaa, kuna anayekufa na kwanza asimama, kuna anayekufa kijana miaka mitano, sita, saba, mashallah, anatia nuru katika nyumba ghafla, kuna anayekufa shababu ndo kwanza amaliza university mwenyewe madigiri yake makubwa makubwa, anaanza kazi leo kesho kafa. Lakini hiyo kikubwa kwa wazee, tumekaa tunamsomesha mapesa yote yamekwenda, sasa hivi mtoto wetu anatondokea katika umri huu, tutakumpa mke, tutakumpa, na kuna anokufa utuzimani, kuna anokufa naye hahe hohe, apelekwe choni, arejeshwe, avalishwe, anyushwe kwa paipu nani, subhanallah, na anokufa wote. Tazama udhaifu binadamu, binadamu aljahudi, mwenye kukanusha, kukanusha juhudi mwenye kukanusha, mwenye kupinga, mwenye kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, mwenye kufanya uasi, mwenye kudhulumu, mwenye kunyang'anya, mwenye kufanya maovu ya kila aina, mwizi, mwenye kufanya kila baya, mwenye kukera watu na kunia na kunini. Sasa binadamu, umesikia siku moja wakasikilizana jua na mwezi au nyota, asema jamani, leo tusitoe mwanga wetu jua. Mwezi asamilio sizunguki na bana papa papa, wache jua jua lipige sehemu moja tu na kiza bia kiza paka. Mmesikia hayo? Mwezi kusema hivi vitu ambavyo havijabadilika toka kuumbwa kwake, kinamhudumia binadamu kwa muda wote, haijabadilika. Hajasema leo tunapumzika, aliyesema kwamba leo tunaondoka duniani kabisa. Vinaendelea, si mbingu, sio ardhi, si jua, si nyota, si sayari zozote hizo. Hakuna siku moja zikasema kwamba sisi leo tunakwenda kinyume na kanuni tuliyowekewa na Mwenyezi Mungu, mtafanya kazi yenu tawaan au karha. Qala ataina ta'in, tunakuja tukitii ya Rabb. Tutaendelea hivyo hivyo, jua kwamba vitu vinasema ya Rabb, hivyo vitu vyote, bahari nasema ya Rabb, ardhi nasema ya Mola. Binadamu tazama anafanya kufuru yake, anafanya mambo yake mao, niache mimi nipasuke ni meze katika ardhi yangu, bahari wache nimpige wimbi ni mundu. Kaambia utrukuni wa ibadi, niacheni waja wangu. Wakirudi kwangu, ana tabibu, mimi mganga wao, mimi ndiye wakili, hii mimi nitafanya. Maneno mazuri sana, bila msiniingilie mimi na waja wangu, nampa wakati wa kutosha, nitamwelekeza tafanya hapo tena. Akirudi akiwataki tena pale, najua nini vya kumfanya, na hao watakuwa arham min min Allah vitu hivyo, wata kutekeleza ardhi wache pastuke ni mmezi dabana wachi. Kwa hivyo vitu vyote hivi vinakwenda kwa kanuni, kanuni tashir, kanuni ya kuamrishwa, inna aradna al-amanata ala samawati wa ardhi jibali, tabeba amana kuendesha ardhi dunia, faabaina an yahmilnaha, wamekataa sisi hatumo, wasimo, hatumo, hatutaki zabana kubwa juu yetu, unajua tutakwenda kinyume na faabaina yahmilnaha wa ashfaqna minha, kavyonia huruma, kavyogopa taki, wa hamalaha al-insan, binadamu kabeba dhamana hii, atamkin fi al-ard innahu kana dhaluman jahula, kaidhulumu nafsi yake kwa kutokujua uzito wa masuulia aliyobeba binadamu, jahil anini ma tarattab alayhi min nini shurut zake za kuweza kuendesha, kuizuia nafsi
Al-Ammar Bissou, izuye we, kakita kwa pa. Tumi akili yako, namna gani kwa kumtii Mwenyezi Mungu katika zamusha. Utakuwa bora tuwote. Bora hata viumbe vyote hata malaika. Kama alivyosema masahaba, Abu Bakar, kamuona nani huyu sahaba moja msaji yake, anambia, anasema, anini, nafaka, hamdala, jalaki hamdala, nafaka hamdala, nasemaje, nafaka hamdala ya Abu Bakar, ya Siddiq, nafaka, kitu gani, wewe hamdala, kipenzi cha mtume, wewe hivi hivi hivi, unasema, hebu tizama, ya Siddiq, tupokuwa kwa mtume, akitulezea habari ya janna na habari ya nar, namna gani, tupokuwa nyoyo zetu, zote zinataallaq na akhira, tunakuwa katika hali ya juu kabisa spiritually, yale kinini. Halafu tukenda tukiondoka tukifika nyumbani, tunacheza na watoto wetu, tunacheza na wake zetu, tunasahau mambo yote yale. Wallahi kusema kweli, na mimi hivyo hivyo naona atendo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakwenda Hamdala Abu Bakar, kitu gani kimekuleteni? Mbio karuka Hamdala, ndo sahibu lfikra, fikra yake kama nafaka Hamdala, unasemaje? Mnafika amekuwa Hamdala nini? Tukiwa nyumbani kaza kaza, tukiwa kwako tukuwa kama kambi, wallahi mgelikuwa kama mnavyosema, basi mgelikuwa malaika jimnatembea duniani. Lakini Mwenyezi Mungu amekujalieni hivi saa wa saa, saa mambo dunia yenu kwa mujibu wa halali na saa kwa dini yenu. Lakini sasa ukitizama binadamu, kwa Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba nini, awe ana starehe naye, apate starehe zake kwa kadri ya taa anayotekeleza kwa Mwenyezi Mungu, bali taa iwe zaidi starehe. Wala tansa nasiba kama ina dunia ha, wa ahsin kama sallahu ilayk, fanya wema, usisahau starehe zako za dunia. Oa, starehe na watoto wako, kula vyakula vya kukupa hii, fanya, lakini isipinduke mipaka ya kuingia kwenye haramu. Bas, na mwalikum waulalikum fitna. Kwa hivyo subhanallah, tupokaa tukafikiria hivi vitu vyote alivyoumba Mwenyezi Mungu vimekataa kubeba dhamana, anasema tutatii, tutatii, tutatii. Jua anasema tutatoa mwanga zangu kila siku niendelee mpaka tajiri mustakari la siku ya siku. Mwezi unaendelea, unazunguka, unazunguka ardhi, unaipakiza, unapama. Jua unapamwangaza, mwezi unapakiza, na mwangaza, au sio, na kujua siku. Wasalua kanya hila, kulia mawakitu linasi, walhaji. Mahila kwa ajili ya kujua nyakati zenu, au sio, na mkajua siku za hija. Kwa hivyo, hakija dhulumu, la jua, wala mwezi, wala nyota, wala sayari, wala chochote. Hala haja kugombana na wenzio akasema, la leo njia yako nataka kupita mimi. Katika orbit yako, falaki yako leo napita mimi. Leo nakuzinga mbele, ukija utanigomba au utafuta njia nyingine uende. Manake leo ukiona paka wawili wakikanje, mmoja atakushinda mwenzio, atachukua alichokuwa anakula au ata, yani ugomvi tu usema. Lakini ukitazama vitu hivi vinakwenda kwa taa, kila mmoja njia yake, wa kullu fi falakin yasbahun, hakuna kilichokwenda kinyume, ilikwenda mbele, la abadan. Inna asma hapa, awalaisa alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha, aliomba mbingu na ardhi, ambazo bora zaidi kuliko la khalqu, tabu zaidi kwa kuumba na utekelezaji wa kazi zao bila kuchoka, bila kupumzika. Vitu hivi ambavyo la khalqu samawati ardhi akbar min khalqi nas, hivi vyote hivi, awalaisa alladhi khalaqa samawati ardhi biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, Mwenyezi Mungu kaviumba vitu hivi. Tizama utukufu wa Mwenyezi Mungu kutokana na adhamati alashiya alivyoviumba, zama jua, zama mwezi, zama nyota, zama zinapokwenda wapi, hazigongani, hazipungui mwanga wake, kila kitu kinakwenda na kutekeleza yale maamrisho yaliyopo na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwenye kufikiri sana, alladhi khalaqa samawati ardha, mwenye uwezo wote huu, kitu gani, si chochote, si lolote kuumba binadamu, anayakhluqa mithlahu, bala wa huwa al-khallaq, al-khallaq, naam al-khallaq, al-alim, naam al-alim. Mambo mawili ya kuumba na kuwa na ilmu juu unachokiumba, haya mambo mawili mazito sana. Na kuna khaliq alladhi khalaq, na Mwenyezi Mungu fatabaraka Allah ahsanu lkhaliqin. Binadamu anatengeneza vitu, Mwenyezi Mungu kamwita yakhluq, ndio, lakini ahsanu lkhaliqin Allah. Kuumba kwa binadamu kutengeneza kitu
Si ça, ça, on a kumba comme disait Mungu. Kumba kitu min al-adam. From nowhere. From nothing. Lakini binadamu, anatengeneza kitu from something. Kiko already. Haya umba kitu, tengeneza kitu ambacho mizi Mungu hajaki umba kakiweka. Nataka kutengeneza kitu fulani, lazima nipatie kitu fulani, na kitu fulani, kitu fulani, lazima upate. Tengeneza na hivyo pia viumbe, alafu tengeneze. La, ila ahsan khalqin, la mwenye kufanya. Kwa hivyo binadamu, anaonesha udhaifu wake, kwa hivyo anahitajia kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, kwa alaysa alladhi khalaqa samawati wal ardha biqadirin ala an yakhluqa mithlahum. Hawezi kuumba kama hao tena. Akifikiri binadamu yote haya, lazima aseme naam, bala qadir. Huwa al-khallaq, na sifa khallaq ukitashadda atashdid fi sifa inakuwa inaonyesha adhama ya sifa. Kuna khallaq, unasema kwamba alim ni mtu mwenye ilmu yake, sio? Lakini ukija ukaitishada innahu allam, kama yeye wachache tu katika nchi yetu nzima hii, kama yeye wachache sana, watano sita, ukienda nchi nyingine 10, 20, 100 nchi kubwa kubwa. Lakini ikiwa allam, watu walikuwa na madigiri ya juu kabisa, na walikuwa na experience kubwa kabisa, na wamevumbua vumbua mambo chungu zima, allam. Ikifika hadi mim alim, allam, mtu akikwambia huwa alim, la huwa allam, la laysa bi allam, sio allam, yunfi allam, kwa sio alimu wa ehe wa kupigwa mfano. Lakini hawezi kukataa kuwa huwa alim, hawezi kukataa. Innahu laysa bi'allam walakinahu alim, sio? Hawezi kukataa zote mbili, akataa ile sifa ya juu kwa kumrejesha sifa ya chini. Akaambua halafu zaidi ya allam inakuja allama kwa ta marbuta ta. Ukitia allama basi kapindukia mpaka katika ulimwengu wote wa Kiislamu, ni yeye mmoja bingwa kataamak katika ilmu alhadith, bingwa kataamak katika ilmu tafsir, kataamak hakuna kama yeye. Unaenda nchi zote za Kiislamu kipito unaenda mbona, au wako wawili watatu wane tu katika wote wenye steji kama yake, allama yuko kabisa, sio? Sasa unaposoma aya laysa bidhallamin lilabid, laysa bidhallam, wala Allah laysa bidhallamin abid, katika sura al-Hajj nasoma laysa bidhallamin abid. Tukikataa allam hatuwezi kukataa alim, sio? Yani iko tukataa laysa bidhallam, yani ndio kama Mwenyezi Mungu dhalim bas peke yake, astaghfirullah. Ukikataa sifa ya juu inakuzuia usiweze kukataa chini, lakini kwa Mwenyezi Mungu inakataa zote. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuwa dhalim. Ikiwa kuwa dhalim, basi atadhulumu viumbe vyote aliomba wakati mmoja, anakuwa dhalam au laysa bidhallam, mmoja mawili. Mefahamika na kile? Kwa hivyo anna Allah laysa bidhallam bimaana kwamba Mwenyezi Mungu kama atadhulumu, basi angewadhulumu waja wake wote, angewadhulumu 50% akawapa zaidi 50 nyingine, mfano, sio? La, laysa bidhallam lil'abid. Na anaposema khallaq, kuna khaliq mwenye kutengeneza chote, lakini khallaq sifa juu kabisa katika kuumba, halafu ikaambatana katika kuumba na ilmu ya kile unachokiumba na vinginevyo vilivyozunguka kama kuumba. Khallaqul alim ndio peke yake mwenye sifa hizo, subhanahu wa ta'ala. Bala wa huwa al-khallaqul alim. Nafikiri kwa leo hapa tutosha, inshallah tutasimama hapa. Allahu a'lam.